Lights ziko fiti? Twende ika kitu manze. So guys, manze, nilijua, niliwaambia last time ndakuja na makas wangu, but unfortunately kuna kitu ili happen. Manze, jana tumegongwa na ka information fulani, manze, si mzuri hivyo. Si mzuri. Na, ni so unfortunate how millennials wanakufa na generation Z. Alafu kitu mbaya ni young content creators, manze, hiyo si fiti. But, pia sisi wase millennial, manze, tukwe tu careful vitu zingine tunafanya, manze. Na, vitu zingine zita end up zina cost life yetu na si fiti. So, manze, jana tumegongwa na taarifa moja hapo hivyo, one of our people, manze, one of our guy branchira, manze, from hapa Nakuru alituacha. Na, akutuacha ina good way, akutuacha ina good way. Unajua kuna ile nyunezacho ina good way, lakini sasa huyu, akutuacha ina good way. So, like, tulipata the info, like, the guy alipata ajali. So, the guy alikuwa ametoka kupiga sherehe yake hapo Timamu, kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Amechapa sherehe yake hapo Timamu. So, elewa tu msee akipiga sherehe hapo hivyo. Akutoka na ile like. Unajua kuna vile unapiga sherehe na unatoka tu. Hata kani kutoka kaa hujamaliza kule unatoka na mzinga wako tu umekisha kashikisha kamoja hapo hivyo. Nioshe unamalizia kwa nini? Ndio uende ublikie kwa nyumba. But sasa chira ni ule msee alianza kutoa chaos hapo. Yaani place ikakuwa tu chaotic mbaya sana. To a point whereby akaitwa security guard wa mtoe. Una get? Sasa ametolewa na security guard hapo. Good thing ni one of his friends, sijui jina yake, alikuwa anaitwaje? Best yake alikuwa anaitwaje? Alfonso. Best mwenye alikuja kuchukua chira Alfonso. Kutoka kwa club. Alfonso? Ni Alfonso, sijui iko na kazeda hapo. Yeah, alikuja akamtoa kwa club hapo na mse alikuwa kwa bike. So, chira kwa show like ni bebeni na piki, mpaka kwa base yangu itakuwa tu fiti. Ile like chira ndo ya mesha afikishwa base yake kwa hiyo roundabout, hiyo barabara sijui ilikuwa inaitwa hizi gasharange denderu yeah hizi jina zinanisumbua sana za Kiambu manze. So like ndio hiyo chira anaenda kuvuka barabara nasikia like walikuwa kwa lane sijui gani service lane ilikuwa service lane. So the guy anaenda kuvuka kwa lami kanta ikatokea na huko mnajua kanta hiyo gari wadau mnajua kanta ni karori kare kafupi kana kwa karori lakini ndio rifupi ya kubeba sirko anajua gaya toast. Sasa hiyo kante kakuja manzee limkanyaga na sikia gaya likimbizwa ile mochari ile yenye napelekaga watu wanapataga ajali inaitwa gaji mochari. Yeah, city mochari. So the guy akakimbizwa city mochari manzee ikukua good info manzee but all in well tumemwacha ametuacha manzee tumepoteza tumepoteza closest friends. Yeah. Anyway guys, tuinge kwa story yetu ya leo. So guys, mimi nilikuwa nimepanga nitakuja na actors but kuna kitu ilikuwa inanisumbua. Sasa achana nirudishe moods. Yeah, moods za chira manzee. Manzee, I fly with angels, iko tu sawa. Mimi nilikuwa nimesema nitakuja na actors wangu but kuna kitu ilikuwa inanisumbua sana na nika feel like lazima tu niwashow. So guys, at the starting of my career manzee ikuwa easy. Like nikianza photography, videography and inaitwaje? Cinematography and films. Yani ikuwa easy kwangu. Ni ile like resources, pesa hakuna na you need a camera definitely. Ukianza kufanya cinematography, you need a camera. Ikuwa easy. Ni ile nikaaso, nikapata camera. I perfected in photography but interest zangu zilikuwa kwa videography. So God akakam through, akanipea two good nini photography niche. Nikaunda nini that portfolio. Photographers, they can tell like, to be a photographer, you need a portfolio. You need the aka kamambo tu mnaelewa. So ndio mimi nimeshapata good portfolio. There is a certain nini. A certain nini. Anitwaje? Mzungu alini inbox. Mimi nilikuwa nadhania ni story hizi ni story za jaba. Msame inbox akaniambia aje. Ilikuwa ni Instagram. I feel I've seen your work from Instagram and I've loved it. So in any chance, ningependa to work together. Unaona? Kono ni mzungu maze, ingo zinyeupe kuna venye wanataka kunipora kamera. Mimi niko na aka kamera kangu kanaitwa ka D5200. Na unajua sasa D5200 maze. Ndio kamera nilikuwa nayo na ndio kamera ilikuwa inanichapia kazi. Kazi zote zangu zote ziko kwa page maze nimechapa na D5200. So, ai nikapiga hesabu, hii ndio income. Niende kwa wazungu niporwe au uongo mbaya mtu wangu. So, ndio mimi hapo hivyo nimepiga hesabu. Ilikuwa, I think ilikuwa ni 1 month time. Tu mzungu nilikuja nikamnyamazia. So akakuja akani inbox after 1 month. Akaniambia niaje feel uliamwaje ile story ya kukuja US. Hiyo place juu inaitwa Brooklyn. Brooklyn inapatikana wapi? US. Brooklyn iko US director? Iko US.
Yeah, ilikuwa niende Brooklyn. So the guy akaniambia we are doing a film na tunakutaka ukuje Brooklyn utuchapie hizi ma photos, ma cover photo tukichapa na nini. Ai! Unajua kuna kala ka meeting unakijikaga hivi. Unapiga hesabu. Niende Brooklyn. US ina photographers? Definitely US iko na photographers. Sasa hii si ni wise tu ananiita. Ai, nikapiga hesabu, nikatafuta mabeste wamenikaisha chini, wameniambia uko racism. Unaambiwa tu racism. Wewe kwanza wewe ni mweusi. Nakwaga mweusi. Yeah? Ah, nini unachoma mtu wangu? Vitu zingine unanipata kando unaniambia. So ndio tumeingia, ameniambia like yani nimeenda tu nikatafuta mabeste wananiambia tu other. Wengine wananiambia ishia hii ni opportunity, but unajua majority of people utawapata ni wenye watakuambia niaje bro. Usishie huko. Unajua sasa hakuna si kila msia anatakaga upite Kenya na nini. Ai nikasema sawa. So ikabakia nimebakisha kama 3 weeks. Ilikuwa 3 weeks. Ilikuwa kama 2 weeks ndio hiyo siku ya kutravel ifike. Waanze kuchapa films zao. O jamaa akanitumia pesa akaniambia ndio hii do wewe fanyaje? Unda apply hizo ma passport zako. Yaani everything kila kitu yenye inahitajika. Nika apply passport, yani nili apply passport kama hii thing itakuja kwa ukweli. Lakini nikapiga hesabu nikaona hii ni opportunity and hizi vitu kaiza zikujagi once. But sasa to make your benefit of doubt, mimi huyo mbaya JKIA. Kwenda tu confirm kama kuna pesa imelipwa yangu ya kwenda nini kwenda Brooklyn. Na to keep you in mind bro, turudi nyuma kidogo ni ile like umse alikuwa ameshanilipa akinitumia ile pesa ya passport. Alikuwa ashanilipia mpaka do ya ndege. Nimeenda hapo hivyo, kuna ukienda JKIA, I think kuna list unaonaga na ni ndege gani unafly nayo na time ni gani unafly nayo. So mimi nikaona gana fa kufly na hizi ndege zinaitwa gaje? Ilikuwa inaitwa ni Kenya. Sasa unajua definitely nafa kuland kama unafa uland kama Dubai ndio uchukue ndege nyingine. Mpaka huko hivyo. I think sijui kama inafika US, mimi sijui. So ndege zinaitwa Boeing. Sasa ilikuwa inaitwa Boeing 737 ka hyphen, sijui ni 700 ama 300 hapo. So hiyo ndio ndege ilifani fly nayo. Eh, nikaona jina iko every details iko manzi. Nikapiga hesabu hapa. Ai. This guy is real. But sasa sijui naenda nifanyiwe huko nini. But nikakuwa sasa ule mjanja, unajua sasa mimi nimezaliwa ghetto, nimelelewa ghetto. Nikasema nikiland US nione tu gari zinakaa kuwa zile classy nyasi. Eri nikoe mapipa wa US. Na definitely na niko na makamera zangu na nimeingia US. Still itakuwa issue. At least unajua kwa mapipa wa US at least you can. Some of my guy wanacheka hapa hivi anaweza tell. So ndio mimi nimeingia airport. So nime confirm kila kitu iko. I'm supposed to travel on Friday. Ilikuwa Friday ama Monday? Ilikuwa Friday I think. So nimefika airport. Ilikuwa nilifika saa ngapi? 4 asubuhi. Nilikuwa na stay nini Mirema Roysa. So ndio mimi nimeamka 4 nishafika airport. Nimetulia. Watu wako wengi airport. Airport watu watokaji. Kuna wenye wanakuja kutumia airport free wifi. Nimetulia hapo airport na cheki rada, na cheki tu watu wako pako tu timam, pako tu sawa airport bethe panakaga asubuhi. Najua hujafika airport. Panakaga. Direct hujafika airport. Mimi nimepanda ndege mingi tu. Yeah, direct hujafika airport. Direct hujafika airport. Ah, uongo. Direct hujafika airport, tuambie ukweli, kuna watu wenye hata hapa Nakuru. Wametoka tu mashinani hapa. Hata Kanairo ni ngumu bana. But anyway, ni life bado. Director hajaifika mahali kama hapo. So achana niambie director iko hivi. Director airport inakaa asubuhi kaa asubuhi. Alafu wewe director si unajua unapendaga free wifi. Airport. Airport kuna free wifi. So ndio mimi nimefika phone nikaona I'm supposed to fly saa ngapi? Saa 1, si ndio? Mimi nikae hapa niongoje ndege ya saa 1 from 4 5 6 7. Kuna ka hotel fulani nilikuja nikikuja nilikaona hapo nikasema eh, wacha niende kwa haka ka hoteli, nifonye some marination, niambie tumbo pole. Izeni. So, mimi ndio nimetoka hiyo four, nimeenda kwa hoteli hapo. Nimeacha watu wamejaa hapo, watu walikuwa wengi. Nimechapa food yangu hapo timamu, nimekula, nimeenjoy. Sasa ikifika kitu kama inaenda kufika 5-6 hapo, ya ilikuwa inaenda kufika 6 hapo. Nikasema chana nishie. So nikatumia kitu kama 25 minutes. So nikitumia kaa 20, nikapigia sabi yangu, nikitumia kaa 25 minutes, nifike airport.
Yo 25 ingine minutes ni wifi before niambiwe niende ku board ndege. Eh, nimefika hapo hivyo kwa airport. Watu wenye niliacha hapa siwaoni. Hai. Ninauliza mse mwingine wewe ulikuwa una board ndege gani? Ananiambia mimi na board ya saa ngapi? Saa 4. Ai. Niliacha wase hapa. Ai ni, kuna kale kadem kenye nilikuja kauliza the first time. Hiyo siku yenye nilienda ku confirm. Nikaenda nikamuuliza mimi kuna wase walikuwa hapa na kwanza kuna wase nilikuwa nimeongea nao wakasema wanaishia, unaona? Akaniambia ndege yako ndio ile pale, iko imeishia hata ndio ile pale. Ah, nikamwambia oh sasa ndio ile, so niende nipande. Akaniangalia hivi kwanza. Nikamwambia oh, ndege ndio ile. Unajua sasa tunaenda masaa, tunafaa tuko tumeland. Mimi ni mtu naenda kupiga masets hapa na pale huko hivyo US. So kwanza Brooklyn. Eh? Yeah? So ni allow tu niende. Ni allow tu niende. Mm? Sifai kukaa hapa. Ai. Huyo dem amecheka. My friend huyo dem alinicheka. Ni kama nilikuwa tu comedian hapo. Eh, nikamuuliza rada, akaniambia kaa hapa nikueleze. Jina yako iko wapi? Kuna kitu fulani nakuaga kwa airport TV. Unaona yenye nilikwambia first yenye nini? Uage na kuwekea jina, plane ni gani? Sijui ni visa namba, sijui kuna tu vitu tu tunakuaga hapo hivyo. Director utaweka hapo hivyo waone. So eh, hey, nimeangalia hivi. Ndege yangu ni ya saa moja. Na ndio ile. Nashindwa huyu madam shida yake ni gani? Unitaki mazuri ama nini? Na akwa anakaa mzuri mzuri hivi. Alikuwa mrembo but akwa anakaa mzuri mzuri. Kama akwa anataka ni fly. So akaniambia iko hivi kaa hapa. Ndege iko hivi na ndege si matatu za Kasarani. Ndege ukifika airport unafaa ufike airport uko siju kwa plane 1 hour earlier. Ai! 1 hour uko umetulia sasa uko kwa plane. Waanza kufanya zile ma clearance. Zinitoaga jezo kufanya hizo ma check-in, upitishe bagi yako zifanywe ma check-in. Waanza kufanya zile ma clearance, alafu ndo ndege ingekuwa that runway ndo fly, unaona? So kuna ile yenye mnaambiwa kana yeye hapo mnaambiwa oh attendance sijui nini hizo maneno neno hizo mnaambiwa kwa nini. Unfortunately kijana your plane always board. Nikapiga hesabu mimi. Kuamka asubuhi US nafaa kwenda uniambie siezi board wewe uko zako. Aya wewe uko zako. Nikamwambia acha jokes by the way. Iko wapi camera cut usani nasa. Acha niende kupanda ndege acha mchezo. Hey, madam akaniambia wewe iko tu hivyo like wewe. Nikamwambia sasa ndafanya nini nyingine ya kunini? Ya ndo nipande ndege like nisi avoid ndege hapa. Akaniambia sasa maybe uchukue the next flight. Na hiyo next flight maybe ni after 2 days, 3 days sijui. Cause hizi zingine zishafanywa booking when after 3 days ama 2 days. Ai, nikapiga hesabu next flight. Next flight. Ai. Ai wongo bana. Siwezi chukua next flight cause hii kipindi hii movie inafaa iende ya 2 days siku na niliambiwa specific days zenye nafaa kuenda kufika like movie inafaa kufanywa from this to this unaona nikamuuliza sasa what will it cost like kuingia next flight unajua aliniambiaje half of the money yenye nimelipa kuenda kupanda ndege nilipe ndio niinge next flight ai nikapiga hesabu niambie ule mzungu nime miss ndege niambiwa half of the money tena. Ai. Nikasema tu ni uongo bana. Itakuwa tu ngumu. Nikapigia tu. Nikasema tu anyway. Sawa. Let me try to risk. Nipigie huyu mzungu nimuulize eh hey, itakuwaaje. So nikamwambia eh hey, niaje poa. Nime miss flight so iko hivi like nini. Akaniambia like haitaweza like kitambo hata uchukue flight nyingine. Everything itakuwa tu iko tu dismantled. Tutakuwa tushaanza shughuli, unaona? So guys, hiyo ndo story miss jaitaka kuambia ni person. Nili miss tu flight yangu. By then niliona ndege yangu ikipanda hivyo ikienda. Ndio ishaenda. Niniudhi manzi. Ni kapika tulia tu hapo airport. Masaa yangu nikapiga hapo wifi. Nikaishia airport wezi kukuzo kutumia wifi. So guys, manzi ndawaambia whatever the opportunity umepata tu hapo hivyo kama mse like try not to listen to friends cause friends wanakujaga na different stories unaona try not to listen to friends at least have a meeting by yourself mimi iliniramba juu sasa decision yangu nili make too late unaona so guys manze hivyo ndo iliniramba na nimekubali matokeo so siwezi taka ifanyike kwa any person mwenye ako na this dream niko nayo like ikuje tu kurambe hivyo like usikubali kitu kama hiyo unaona guys
So until next time manze, nitaleta maktazu wangu hapa kwa YouTube manze, muacheki movie manze, trailer iko karibu kukua release manze, stay tuned vibaya sana, ni movie moja wazimu sana. Until next time, subscribe, share, like and comment. Peace.